Si huyu kiongozi sisi ndio tulimchagua? Si tuliamka mapema? Si amekuja kurudisha mkono? Pigieni makofi. Sisi tumekuja hapa Murang'a, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya soko. Rais akija kuhakikisha kwamba yale ambaye aliahidi tumeanza kutekeleza. Mheshimiwa Rais, hao ni wakulima ya kahawa, makadamia, avocado. Na mambo ya makadamia mnajua tulingangana, si ndio? Hapo mbeleni ilikuwa shilingi 20, sasa iko zaidi ya 100. Hapo mtu pigie makofi hata sisi tumejaribu. Mambo ya kahawa, Rais aliniagiza, ninangangana na ile watu wanatuangaisha. Na hii maneno ya kahawa mvumilie kidogo. Rais akituongoza, tumeweka pesa 7 billion shillings ya kulipa madeni yote ya societies yetu ya kahawa. Ombi letu tu ni kwa wale officials. Kabla mujaenda kukopa pesa zingine, mukae na wakulima chini muelewane. Pia mambo ya majani chai. Tumefanya uchaguzi ya KTDA, tupate viongozi wazuri. Si munaona juzi, nimesema wacha nitengeneze serikali ya Kenya wote. Nimesema hakuna ya watu wengine kukaa nje, wawe wananipigia makelele, wakuja hapa. Ama namna gani? Ndio kama ni kutafuta ushuru, tutafute sisi wote. Watu wazii wananiita Zakayo, ati Zakayo. Kwani Zakayo, hii pesa mimi natafuta ni mimi napeleka kwangu? Si ni pesa ya kutengeneza serikali ya Kenya, ya kujenga barabara ya Kenya, ya kujenga stima ya Kenya. So si kila mtu akuja hapa ndani ndio tutafute hii pesa pamoja, tulipe madeni pamoja, tupange maendeleo pamoja? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Kwa hivyo kila mtu akuja hapa ndio tupangane hapa ndani. Kama ni kuwa Zakayo, tukue Zakayo sisi wote. Basi namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Mimi nimebadilisha board ile inasimamia KCC kwa sababu walikuwa wananisumbua. Sasa nimeweka board mpya, nitaweka management mpya kwa sababu tunataka maziwa iuzwe shilingi 50 kwa mkulima kwa lita moja. Shilingi ngapi? 50. Hii watu wengine brokers nani sijui transporter cooperative nini wagawe shilingi 3, lakini 50 iende kwa mkulima. Ama si mkulima ndiye mwenye maziwa? Si mkulima ndiye anaamka usiku? Si ndiye anatafuta chakula? Si ndiye anatafuta dawa? Si ndiye anachunga ng'ombe? Sasa nani apate nyingi, mkulima ama broker? Si mkulima apate zaidi? Tumekubaliana Murang'a County, tumewapatia bilioni 1,100,000 ya stima ya watu wa Murang'a County. Neguo. Sasa hiyo stima mimi nimekuja hapa mahali inaitwa Marewa hapa chini. Nyinyi mnaelewa hapo chini hapo. Nimekuja kuanzisha hiyo maneno hapo. Hiyo Marewa hapo kwa kijiji, nani anatoka Marewa hapa? Sasa nyinyi, stima mimi nimesema watu karibu 150 wawekewe stima bila ya kulipa pesa yoyote. Nikuo. Kila mtu tumwekee stima. Tumekubaliana na huyu Kangata wa barua kwamba mambo ya matibabu ianze kwa kijiji. Kila kijiji iwe na community health promoter. Nyinyi mnaona hawa watu wako na blue hapa? Hawa watu 2,000 tumekubaliana na Kangata huyu. Kila kijiji tuwe na muuguzi. Na hawa tumewapatia equipment ya kupima. Zamani walikuwa hawalipwi kitu chochote, siku hizi tunawapatia kitu kidogo. Na tunataka kuwapanga vizuri ndio tuhakikishe kwamba mambo ya afya inaanza kwa kijiji. Wamama, mimi nataka mnisikize vizuri. Kwa sababu tunataka kupanga mambo ya wamama hasa katika ile program ya Linda Mama. Mimi nataka niwahakikishie Linda Mama tumeipanua sasa. Badala ya wewe kwenda hospitali mara 6, tumesema uende mara 10 bila ya kuulizwa pesa. Tumesema ile pesa tulikuwa tunalipia watoto wa secondary school, tumesema hata wa primary school waongezwe hapo ndani. Na hata wale watoto hawajaenda shule, wako 5 years and below, tuwaingize katika hiyo program. Ndio kila mtoto wa Kenya, mpaka afike miaka 18, serikali ya Kenya itakuwa inasimamia matibabu ya watoto wetu wote. Mimi nawauliza jameni, mnataka tusimamia watoto wetu wote ama wachache? Sikutoka yule amezaliwa mpaka afike 18 years. Tumpangie mambo ya matibabu na ilipwe na serikali ya Kenya. Hebu ni wale wana wanasakubali hiyo maneno. So for the avoidance of doubt, I want to tell the people of Kenya,
under our social health insurance program, all our children, beginning from antenatal, postnatal, wale wa kutoka mwaka moja mpaka mwaka tano, wale wa primary school wote, wale wa secondary school wote, mpaka wafike miaka 18, sasa watakuwa matibabu yao inasimamiwa na serikali ya Kenya, so that we can prevent diseases, especially for children under 5. Kwa sababu watoto wengi tunawapoteza kati ya mwaka moja na miaka mitano. Pale ndi watoto wanasumbua sana na wagonjwa. Sina mnavyo? So tumesema hiyo program yote, tutaweka katika mipango yetu so that we can move the country forward. Sisi tukisema tunakushika mkono, hatusemi kwa mdomo lakini roho ni vingine. Sisi watu wa Murang'a tuko nyuma yako 100% kwa moyo na kwa mdomo. Asanti sana. Na tumefurahi sana kufika hapa. Na leo tumefika hapa kwa sababu huyu mjumbe wenu Ndindi ametuambia kuna mahali inaitwa Marewa hawana stima. Sasa hii watu wa kijiji hapa wote, watu karibu 150. Kila mtu tutaweka stima kwenu bila ya kuwalipisha. Sindio? Si hii stima mmekuwa mkisikia kwa mbali. Sasa kitaingia kwa nyumba ya kila mtu na hamutaulizwa pesa yoyote ya kulipa. Ile pesa utalipa ni ile ya bill. Ukishatumia basi. Asante sana. Tuko na program ya kuexpand Murang'a Hospital. Hivi sasa watu wanalala kwa inpatient wawili wawili. So tunaongezea two wards. Na wakati tamalizika, I know tutakuwa na changamoto as a county kuweka equipment. So if iko any support serikali kuu inaweza patia Murang'a, tunaweza furahia wakati tunamaliza Murang'a level 5 hizo ward 4. As na nimesikia hiyo barabara hii kumepata shida. Nasikia iko na poto mingi. Naona ule contractor alikuwa mzembe. Sasa nifanye tena kitu.